Ya mtazamaji wa Komba TV, hizi ni ripoti za Komba TV. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Komba TV. Kwa sasa kinachoendelea zaidi ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo na hasa kwa upande wa Simba Sports Club ambao pengine tulitaraji mara baada ya TPLB kupanga ratiba ya mchezo huo wa dabi kuwa ama kupigwa Juni 25, basi tungetarajia Simba pengine wangetoka na kuzungumza neno lolote lile kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu mwanzoni kabla ya taarifa ya TPLB wao walisema kuwa hawatocheza dabi yoyote ama mchezo namba 184 wowote nje ya ile tarehe iliyopangwa ambayo ni tarehe 15 ya mwezi wa 6 2025. So jambo ambalo limeibua maswali mengi kweli, ambapo wengi wanajiuliza kwamba inakuwaje sasa, mbona Simba hawajazungumza kitu chochote kile. Lakini taarifa ni kwamba hadi sasa hivi ndani ya Simba Sports Club kuna mvutano wa aina yake ambao pia unaendelea katika kikosi cha Simba ya Dar es Salaam, na hiyo ni mara baada ya kikao kilichoketiwa kule jijini Dodoma. Picha ambazo zilisambaa ziliwaonesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na viongozi ama wadau wa soka kwa upande wa wananchi Young Africans, lakini pia upande wa Simba ambako huko tulimuona mwenyekiti Murtaza Mangungu ambaye pia alionekana kwenye picha ile. So jambo ambalo limeibua maneno mengi na minongono mingi sana, na taarifa kutoka ndani ya Simba inasema kwamba kuna mvutano mkubwa kweli, na baadhi ya viongozi pia wakiwashtumu wale viongozi wa juu walioenda kwenye kikao hicho kwamba wageuka, yani makubaliano hayakuwa ya namna hiyo. Makubaliano ilikuwa ni kwamba kama ratiba itasogezwa mbele, basi wao Simba wawe na msimamo wao na wasicheze mchezo mwingine tena, nao pia wapambane kama vile ambavyo Young Africans pengine walikuwa wamepambana kwenye mchezo ama kwenye kudai haki yao, kile ambacho kilikuwa kimefanyika hivi karibuni, na tukaona Young Africans ni kama vile wameshinda hivi, au tunaweza tukasema Young Africans amekuwa mshindi kwenye hili kutokana na kile ambacho tunasema kwamba kile ambacho walikuwa na kidai na ndivyo ambavyo imefanyika. So issue ya Simba ilikuwa imekaa kwa namna hiyo kwamba wasikubali kucheza game yoyote ile nje ya game ya Juni 15 2025, lakini baadaye baada ya kukaa pia na kiongozi wa nchi na kuzungumza kwenye mashauriano, so wakakubaliana kwamba mchezo huo upigwe, jambo ambalo lawama zote zimeelekea kwa Murtaza Mangungu ambaye ndiye alienda kuwakilisha klabu ya Simba kwenye kikao ama kwenye majadiliano ama kwenye mashauriano hayo. So taarifa zinaendelea kusogea mbali zaidi ya kwamba Simba Sports Club hawako tayari kucheza mchezo huo, baadhi ya viongozi, huku viongozi wengine wakisema kwa heshima basi twende tukacheze kutokana na kile ambacho kilikuwa kimefanyika, kwa hiyo twende zetu tukacheze hivyo takavyokuwa. Kwa hiyo hakuna namna nyingine yoyote ile ya kutocheza mchezo wenyewe, kwa sababu kama kiongozi mkuu wa nchi pia mmekaa pamoja na kuweza kujadili, ombi lake ni amri mara nyingi na kwa iko hivyo. So jambo ambalo linaendelea ndani ya Simba bado ni mvutano hadi sasa hivi, ndio maana tujaona taarifa yoyote kutokea Simba wakizungumzia kuhusiana na dabi ya Kariakoo kwamba wataenda uwanjani ama hawatoenda uwanjani, kwa sababu ni mvutano ambao unaendelea ndani ya kikosi hicho cha Simba, huku taarifa za chini zikidai kwamba wengine wakisema kwamba huenda Simba ikapeleka kikosi B kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huo, yani wakacheza ili mradi tu ionekane walicheza na ionekane pia wameridhisha ratiba na namna ambavyo ilivyokaa. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea ndani ya kikosi cha Simba Dar es Salaam. Wewe ushauri wako kama mwanasoka ukoje? Lakini
aliandika pia Amri Kiemba, mchambuzi wa soka huyu maridhawa kabisa, lakini pia mchezaji wa zamani wa Tanzania. Yeye alisema kwamba hii dhambi ya mashinikizo tukiruhusu itaharibu mpira wetu. Hii ni dhambi mpya inayotengenezwa siku za usoni. Watu wahakikishe wamenyoka, maana ikitokea chochote mwingine ataibuka, atasema TFF hatuna imani na nyinyi, mjiuzuru. Lakini hii itafanya viongozi wanaoingia kwenye mpira watakuwa wanatoka kwa mashinikizo. Hili jambo ili lisonge mbele, kuna watu lazima waumie, aidha ndani ya shirikisho ama Young Africans, wakati mzozo huo pia ukiwa unaendelea. So ni moja kati ya story ambayo mimi nimeamua kukusogezea siku ya leo. Kwa hiyo huenda tukashuhudia Simba wakaja na taarifa nyingine ya kuonekana kwamba mchezo huo wataenda kucheza, lakini kwa namna ambavyo hali ilivyo ndani ya Simba, bila shaka hadi sasa hivi taarifa tujaona, basi inawezekana wameridhia pia kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huo. Kwa hiyo huenda tukashuhudia mchezo huo ukichezwa na Simba wakapeleka timu uwanjani kama ratiba namna ambavyo inataka. Lakini kama watapeleka timu uwanjani, basi watapeleka kutokana na shinikizo la upande mmoja, ama kutokana watapeleka kishingo upande, tunasema hivyo kwamba basi hakuna namna, wacha tucheze. Lakini plani yao Simba kama Simba ilikuwa kutocheza tena mchezo namba 184 kama juzi, kama jana tuseme tarehe 15 mchezo huo hakuchezwa. Kwa hiyo plani yao wao ilikuwa imekaa namna hiyo, kuwa kutocheza tena kwa mchezo huo. Lakini wadau wa soka pia wameenda mbali zaidi, wakishauri kwamba bana, hizi timu zikae zimalize, tofauti na shirikisho la soka, lakini pia wasimamizi wa soka kiujumla, na kipigwe ili tujue pia nani ni nani, kwa sababu kija kuangalia game hiyo moja ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya wananchi Young Africans, ndio game ambayo pengine inaenda kuonesha dira ya nani anaenda kuwa bingwa kwa msimu huu. Ni Simba kuwa bingwa kama atamfunga mwananchi Young Africans na mechi zake zilizosalia akashinda, ama pengine Young Africans kuwa bingwa kama atamfunga Simba na mechi zake zilizosalia akiwa ameshinda. Kwa hiyo ni mechi ambayo yenye mvuto wa aina yake, lakini ni mechi ambayo mechi ya maamuzi, naweza nikasema hivyo, kwa sababu maamuzi yatakayoamliwa kwenye game hiyo, nikiwa na maana ya matokeo yatakayotokea kwenye game hiyo, basi ndio anguko la timu hizo kubwa kati yake moja, kama ni Young Africans ama ni Simba Sports Club. So ni story ambayo imeendelea kuwa gumzo kweli kweli. Wachambuzi mbalimbali wa soka wameendelea kuzungumza, lakini mashabiki mbalimbali wa soka wakiendelea kuzungumza, na wengine wakitupia lawama kwa shirikisho la kandanda Tanzania TFF na bodi ya ligi kwamba wao wamekubali kuendeshwa na Young Africans. Ndio kitu ambacho pia kinaendelea. Wewe binafsi upande wako, maoni yako yakoje kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwa sasa? Una nafasi ya kuweka hapo komenti yako, ukalike pia ukashare, ili pia uwe kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo sisi kama Komba TV tunapata wasaa mzuri kabisa wa kukusogezea. Bwana, hakikisha una subscribe. Hii ni Komba TV na hizi ni ripoti zake moja kwa moja kuhusiana na dabi ya Kariakoo.